viongozi wetu katika nchi yetu, mnaona vile mambo inaendelea, si ndio? Mnaona vile mambo yanaendelea. They have been given an opportunity even to help people, to discover their talents and to provide opportunities for people in our country. Lakini wao wenyewe wanafikiria kwamba hii nchi ni yao. Si ndio? Wanafikiria kwamba hii nchi ni yao. Na hii nchi wajui ya kwamba sio yao. Hiyo nchi ni ya nani? Ni ya Mungu. Na tunaona vile wanaendelea. Na wanafikiria kwamba sisi ni wajinga sana. Hata wakinunua mafuta, si ndio? Tunaangalia tu. We are still watching. And God is also watching from a distance. God is watching from a distance. Na Mungu ni Mungu. You can manipulate human beings, but you are not going to manipulate Mungu. Mungu mwenyewe wakati utafika kwamba atakuondosha wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe mwenyewe unaharibia wengine the opportunities in life. Unaharibia. Mimi nakumbuka vile mlikuwa excited mkichaguana, si ndio? Mlikuwa mnaimba ate, sijui tutaamuka mapema mkidance nyinyi wenyewe. Tutaamuka mapema sijui tukafanya nini. What are you getting now? Let us pray that we may have God-fearing leaders. Leaders ambao wako kama huyu mama, si ndio? Ambao wataweza kufurahisha wananchi wa Kenya. Sio tu kusema nini. We would like to have such like leaders ambao wataweza kutumia talenta zao vizuri na wataweza ku provide opportunities for other people to exploit their own talents, and that is the way to go. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.